Kilifado, Kado umesafika huko. Kazi mzuri bwana. Kama sio wewe. Eh. Eh, wewe ndio unajua kujenga hizi vitu. Bwana, unge nasaidia. Hatungepata hii maji. Wananchi wamelia sana. Ah, chua kali hapa. Sasa waambie, waambie. Eh. Gilberto is around. Mzuri sana. He's around the corner here. Yes. Eh. Mzuri okay. Kabisa. Sasa. Hii nao mjaribu kuchanga hizi. Yeah, hello everyone. Gilberto, Gilberto Architecture and Construction. I'm here to demonstrate my kind of job here. So, I'm Gilberto Architecture and Construction. That is my YouTube name. If you search Gilberto Architecture and Construction, my picture or my face will appear on your device screen so that you can communicate with Gilberto. Welcome back to my YouTube channel and thank you so much. Thank you so much for tuning in on my YouTube channel. If you haven't subscribed yet, try to subscribe so that we can enjoy every moment when I release any video, new video, you'll have the first chance. You'll be the first chance to watch my video. And if you are new in terms of watching my video and you want to support Gilberto in terms of subscription, share my videos, like my videos, you'll be my hero so that we can enjoy every time. As you can see Gilberto here, my number, if you want to see me on your phone, on your phone call, Gilberto number is here I am, +254729430-835. That is for diasporas guys who are in abroad from Kenya, from Africa, from East Africa, from West Africa, from South Africa. So you can find me on this number. This is my business number. So you will talk to Gilberto and Gilberto, me, I will serve you every kind of job. So let me tell you about, do you know what? I know to construct water tower, all types of water tower, even single pillar or single trunk. I have skills to build a water tank like I am doing here. This is how I do. This is the underground water tank. From here on the top to underground there, that is 4 meters, approximately 5 meters from here to down there. Okay, so you can see here I'm dealing with a technical tank because it's narrow and somehow, yeah, the nature of this area determined how I can construct this tank. So this owner called me about this job and I accepted quickly. Yeah, because I want to serve this Nyamira County. This is Nyamira County. So you can see or you can imagine how Gilberto is very important specialist in several countries, several counties. And if you want to see Gilberto in your home, so try to call me as I show you on my back the number. So I was telling you about my skills, and apart from water tank, all types of water tank, underground water tank, overground water tank, I can build a bioseptic tank. Bioseptic tank is a kind of toilet which is not able to be filled. So you will not need on your home, in your home, the exhausting system or exhaust a car, no exhausting, no, you will not have a bad smell in your compound. So Gilberto can build every kind of water tower, water tank, and bioseptic tank or biodigester septic tank. And you will see, if you doubt, you will see on my YouTube channel, click on my YouTube channel, Gilberto Architecture and Construction, you will see several job varieties, different job, and different skills will appear on your screen of your device. So
let me finish today's job in terms of second layer of plastering. So this is a skilled one, so that you can witness or observing me while I'm doing. This is how I do. Oh, Mr. Zachariah. Hi. Hey, how are you? Hi. Okay, okay. Oh, I've seen that you are Gilberto. Gilberto, here. Yeah. Yes, yes, yes. Hii kazi bwana, hii nasema kwamba Mwenyezi Mungu, Jehovah God, helped me to find this job in style. Because this owner called me one day through my phone, and I accepted this kind of calling because this is my profession. So nilipata hii kazi kwa sababu nilipigiwa simu na rafiki yangu huyu, na sasa kwa sababu anajua nimemfanyia kazi nyingi, anakumbuka kwamba mimi ndio nitamfanyia kitu legit. Kwa hivyo nikaitikia wito wake bwana. Nasababisha mambo hapa. Ah, ni kweli kabisa. Naona kuna matangi mengi yamechengwa hapa. Mahali tunaitwa Izoge. Sasa jamaa amesanisha simu. Hii nayo ndio shida. Naza simu jamani. Sasa unajua Izoge hii? Naona tu matangi yamechengwa ni kana kama ni wewe unayajenga haya matangi, naona ya nini. Sio mengi nimejenga, but I have worked in several homes. At least 10 tanks I've built here in this in Nyamira County. But nimeona tanki nyingi kwa bomboma mengi, lakini wote ambao wameniita wamekuwa na shida dogo. Tanki zimesimama lakini hazina maji. Ni kweli. So sijui kama wewe unaweza kutueleza kwa nini bwana mnajenga tanki ama mnaweka picha? Unaweza kurepresent tanks? Kweli kabisa, hii matangi tu hii ni kama watu hawana uzoefu fulani wa kuijenga, lakini naona Gilberto ataweza hayo. Na watu wasijiite Gilberto kwa sababu naona Gilberto wao ni original bwana. Watu wasijiite Gilberto. Watu wasijiite Gilberto. Hayo mafotokopi hao. Mafotokopi. Naona Gilberto anafanya kazi nzuri sana. The original one here has come here. Na Nyamira tutapata tu hii kazi watu hiyo ni anataka. Unampata Gilberto kwa YouTube channel. Na ndio waambie wa subscribe pia kwa sababu Ni kweli. Kwa hivyo nimesema asante sana kwa hii kazi ambayo umefanya, kazi nzuri sana ambayo itasaidia watu kuweka maji, kustore maji. Naona mambo mingi unafanya hapa ni mazuri. Na sasa mimi ninauliza kwa sababu wakati mwingine nimefanya kazi za mmoja inaitwa Nyamache huko Kisii County. The same problem ambayo nazungumzia ilikuwa hiyo. Sababu kuna contractor mmoja tulikuwa tunafanya kazi na yeye akisimamia mjengo. So, ilionekana kwamba watu wanatamani kuwa na tanki za maji na wamekuwa nazo, lakini katika nyumba zao hakuna maji yametulia kwenye tanki. Ni kweli. Sasa inamaanisha kwamba kuna uhaba wa mafundi wa maji ama fundi wa tanki za maji, kwa sababu I can say that not every other fundi or mason, any mason can declare that he is able to build a water tank or water tower or bioseptic tank. Sasa hiyo hizo nazo nimeona kwamba watu wanaweza kudanganywa, kwa sababu ukisema mimi nina pesa za kujenga tank ama water tower ama bioseptic tank, kila fundi atakubali. Ni kweli. Na ni kwa nini kuna hiyo tamaa? Unajua tamaa ni ile mtu anataka awe na yani pesa. Anaona pesa badala ya kuona kazi. Okay. Hata mimi ni mumasonari. Mimi ni mason. Mimi ni fundi wa ujenzi. Lakini sina uzoefu wa kujenga matangi. Na hizo bioseptic. Water tank, bioseptic pia. Kwa hivyo naona wewe niko expert. Tutakula pamoja. So kwa hivyo you manage to found a job offer on your effort or through your effort. Yeah, I consider to work together with you.
And so that, so through that channel you will find, you can be a skilled foodie, a skilled mason for my technical jobs. Eh? Yes. Tutafanya pamoja. Yes. Nitakupatia ndaka kitu pia. Yes. I give you a commission. I appreciate it. I give you 10% of my salary. Yes, good. So that you can enjoy life. Yes. With Gilberto Architecture Construction. Yes. Kwa hivyo, bidii yako. Yes. Bidii yako ndio itakusaidia tuone kwamba. Kwa hivyo nitakuwa na kazi ya kutafuta kazi hapa Nyamira County. Naona Nyamira County hatuna specialist kama wewe. Kwa hivyo ni vizuri tumekupata hapa. Basi ni vizuri kwa sababu number nime display kwenye YouTube, nime display kwenye Instagram, kwenye TikTok, Facebook. You find Gilberto Architecture Construction and the number is +254729430835. Na sasa labda ningependa kukuuliza, ikiwa wewe umesema ni fundi as Zakaria. Yes. Sasa labda kuna watu hapa wako katika Nyamira County, labda ni majirani wetu, lakini sasa wamekuona kwa mtandao. You know, even diasporas people or who are living in on abroad or from abroad, there are Kenyans or Africans, wanahitaji kitu kama hizi. Labda unahitaji kukupigia tu. Kwa mfano alikuwa anazungumzia mtu anaweza kuwa anaishi hapa Nyamira County. Labda anataka kujua. I want to assure labda neighbor kwamba hapa tuna mtu anafanya na Gilberto Zakaria. So, can you tell my people, my viewers or my followers your phone number so that maybe several viewers wanaweza kukupigia simu? Wajua kwamba through Zakaria I can find Gilberto in easier way. Can you tell them your phone number? Yes. What be your phone number? Oh, my phone number is 07-17-48-91-27. Okay, you can repeat. Can you repeat again? Na wangalia camera. 07-17-48-91-27. Okay, but the name of the Zakaria. Zakaria Mukua. Oh, Zakaria Mukua. Yeah. So, I'm a son of Nyamira County, but who cannot build a technical job like Gilberto, is, for example, water tower, underground water tank, or all types of water tank, and biodigester septic tank. So, ikiwa ungependa kujua mengi zaidi, wanaweza kukupigia, angalau watanipata kwa njia rahisi pia, kwa sababu, wewe angalau tunakomunicate kwa njia rahisi sana. Yes. Na unaweza kuwatembelea waambie about Gilberto's job, Gilberto's skills, so that they can enjoy every moment with us. How's you? Yes, no. Kwa hivyo nimekupa kazi ya kutafuta kazi ili upate pesa. Ili nipate pesa. Basi ni bidii yako. Eh, asante. Ni jambo gani la mwisho unaweza kuambia wakaji wa Nyamira na Kenya na Kisii County ama county zote za Kenya? Unaweza kuambia nini? Sasa kwa vile tumejua jambo hili, najua contractor Gilberto ndiye anajua hii kasi ya kujenga matangi. Ni vizuri sasa wakati wa Nyamira pamoja na country yetu Kenya mzima tutafute kwa hiyo YouTube channel ili tumpate Gilberto Architecture. Okay. Hiyo ndiyo atasaidia kila kitu ili uweze kuwa na maji, uweze kuwa na biodigester, septic tank na vitu kama hizo. Yes. So tukizungumza wataweza kupata mambo mengi. Kwa hivyo wataweza kuambia je, vipi kuhusiana na mtandao? Niko na YouTube ambayo tungependa pia YouTube itujulishe kwa dunia nzima. Kwa hivyo wanaweza kufanya nini in terms of subscribing? Wanaweza kusubscribe ama kulike, kushare videos na wengine wengi wapate. Oh, ni kweli kwamba watasubscribe ili wapate Gilberto Architecture. Hapo ni yanapatikana YouTube or Facebook or Instagram utapatikana bado. Na namba tumepeana. Okay. So thank you Zakaria for having me in this panel so that we can mobilize our job to other people around the country or countrywide and around the world. Because even international countries can watch us or can witness our job even right now as we are talking about our skilled job. So that
we can conclude our message to say that have a good time and don't forget to subscribe, to like, to share videos, and to drop your comment in the comment section, because we want your ideas. We want to need your different ideas so that we can progress as a team. If you want to be a partner or partnership building, so we can build a partnership in terms of collaboration. Together, we can succeed. You're welcome. Thank you so much. Have a good evening, because in East Africa, we are almost 6 o'clock p.m. in East African time. Have a good time. Enjoy your life. Enjoy together with Gilberto, so that don't forget to follow Gilberto. You can have so many things in your home or at your compound display. Gilberto will demonstrate several jobs. Thank you. Love you. Bye.